Manze, sindio, lazima ningefika bro. Sasa lazima ni tupige shughuli na ikwe baba. Huyu mzee anatambua ni wa huku tu bado. Hayo baze anaelewa shughuli amekosa support before. Andruri. This day one Andruri manze. Baddest Lamar. Leo ni baddest. Kwanza check huko. Ni baya. Noma. Noma. Hey, ruku na ayo baba yenyewe. Yeah, so the point is manze. Huyu stylist yako. All the best kwa hiyo tunadu. Naona bado unatutambua huko. Nashukuru bro. Mimi nakutambua mbaya sana. Lazima kajipe bro. So ndo mwenyewe inaitwa Monica manze na Monica imekuwa successful today manze. Shoot imekuwa the safi manze. Yeah. Manze my director say YouTube. Manze itakuwa ina maro. Nana shaifanya kitu kama hii by the way. By the way. The one only c.m.g. Hebu tuende mstari, hebu tuende mstari. Wa. Ukisikia ni wakali kwanza? Wakali kwanza ni Buda cheza mbali. Sikia bro. Buda cheza mbali. Atina miliki chuki kama dawa kabla po ni kuwe power kabla bado ni kuwe sawa nilikuwa tunaji tuko ndani maskani na mimi ni nana na uweza dutisha ni nana hawezi kutii je atema bring bring tumejama ting ting ma ding ding atu na kuoga tumeji pin pin kwa demo wanapenda mi pin pin wewe tuko pin pin ade ni mzeni zina kama bado tumeji pin pin na mashada na mabaji tuko ndani giri giri ndani 21 16 ndani ade 225 125 buda full kisunzi boga CMG black in the block. You know what it is? Is there what it is what it is? Whoa! Kick out! Banna! Ati like a penalty! Always stand by them all. Yeah. Everything is possible. Yeah, of course. Yeah, impossible is always possible. Impossible is always possible. Yeah. That's why we are here. We are here because it's possible. Real. You know what it is. Yeah, of course. You're on the mountains, manze. And I'll go. Yeah, of course, man. Yeah, of course. This is amazing, bro. Yeah, to kona unruly here, manze, my boy. Badness, manze. Big body, brother. Thanks for support, bro. Brother Hood as well. Thanks for support, my director Sergio, manze. Kuzombo Tote. Number one director. I'm going to go to the house.
Good job. Tunataka ifocus. Tunataka. Sawa. Asinaona kusema kwa hiyo ndio kwa joint. Tukia kwa joint ya mzaza.